Kama jinsi neno la Mungu linasema katika Zaburi 100 pale mstari wa 4 na 5, Daudi anasema ya kwamba ingieni malangoni mwake kwa shukurani na sifa. Hakika huyu Mungu ni mwaminifu na mwenye huruma, na uaminifu wake wadumu milele. Haleluya. Kwa shukurani pia kwa sifa. Wewe ni mwema na mwenye huruma, uaminifu wako wadumu milele. Uaminifu wako wadumu milele. Sadaka.